Karibu sana kwenye Insta Story kutokea hapa Perfect Africa TV. Na leo niko na story ambayo inamhusu Babalevo. Kama tunavyojua Babalevo kuanzia jana usiku mpaka leo asubuhi, kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya watu wengi wamekuja kuviona kama ni vitu fulani hivi vya design ambao hajaeleweka paka sasa hivi alikuwa anamaanisha kitu gani. Nikaona showcase kuja na mimi kusogezea mtazamaji wangu ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya Babalevo. Sasa kupitia page ya official Babalevo jana usiku aliweza kupost picha ya diamond ya then akaandika maneno haya yafuatayo: punguza watu tajiri, wamesha shiba tayari, hawakusikilizi tena wala hawakuonei huruma, huku akiwa ameweka vi emoji kama vya design kama mtu amevaa miwani. Sasa kwenye muda huo huo akaja akampost diamond akiwa yuko na Mwijaku kama anakabidhiwa ile Wasafi bet. Then akaandika hivi: anza na huyu nyang'ao, unamlipa mshahara alafu anaenda kukutukana kila kona mbwa huyu. Ina fulani kama Babalevo anamtaka Mwijaku afukuzwe kwenye hii ubarozi wa Wasafi bet. Sasa leo asubuhi amempost tena diamond platinum, akamention afu akaandika hivi: mimi najivunia uwepo wako duniani, ilikuja kwako maskini kabisa, leo Mungu akijalia nitamalizia jengo la ghorofa langu. Na kushauri bosi wangu, tumia akili nyingi sana kwenye maamuzi sahihi. Hakuna sababu akaweka hashtag adui, akaweka hashtag mnafiki. Tengeneza anaendelea uhusiano mzuri na wasanii wenzako, wasamee waliokukosea, wape ushauri, wajue ipi ndio njia bora ya kupita. Kwa wale wasio na uwezo wa kifedha wawezeshe, hata wasiporudisha Mungu atakulipa. Usirogwe kuwapa hela kimya kimya, wape mbele ya umma ili wakikugeuka kuanza kukutukana wasipambane na wewe, wapambane na umma. Mwisho hakikisha timu iliyokuzunguka wanakupenda, wanakushauri, wanakuheshimu, wanakusikiliza na wanasimama na wewe bila kupepesa macho. Afu akaweka emoji za kushukuru sana. Sasa kwenye comment akaja Pista Msechu akasema: unafikiri kujenga gorofa ni kutema mate? Niko pale na puto langu, nasubiri tofali mbili tu nizione. Afu akamention official Babalevo. Sasa Babalevo naye akaja kwa chini akajibu: umejenga kachumba na sebule kwa milioni 73 ukatangazia umma, subiri tukutumbue puto lako hilo. Afu akaweka emoji za kucheka sana. Sasa hii haikuishia hapo, kama baada ya risali moja hivi akaja akampost tena Mwijaku akaandika: mdogo wangu, nimekupa nafasi ya kupata pesa, unaanza mdomo. Tajiri kasema mwezi wa 6 ndio mwisho wako, ukungute tusikuone Wasafi. Wewe hakuna unachokiweza kujenga kwenyewe, ni mke wako ndio anajenga, sio wewe. Ukipata pesa unamaliza kwenye ushirikina, kitakukuta kitu mbeleni kwa kumtegemea mwanamke kwa kila kitu. Utayakumbuka maneno yangu, ngoja nyumba iishe ndio utawajua wanawake. Afu kaweka alama ya mshangao pale. Sasa Mwijaku akaja kwenye comment akaandika hivi: mke wangu wa ndoa chake changu, tunashirikiana, ulivyokosa akili unadhani mimi kama wewe, tena acha kunifuatilia mpumbavu wewe. Sasa hii haikuishia hapa, kwa upande wa Mwijaku naye aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter na Instagram. Kwenye Instagram aliposti picha ambayo ina maneno yafuatayo: mpumbavu, umejenga gorofa kwenye kiwanja open space, ngoja umalize uone kama hii serikali ni ya mjomba wako, na nitahakikisha inabomolewa kama Profesa J alibomolewa. Wewe ni nani? Watu wa Alizi walishakwambia hapo ni manispaa, unajifanya eti mwambino atakusaidia, tutaona. Lakini bado akaendelea tena kwenye caption akaandika maneno yafuatayo: katiba sheria inakataza kujenga sehemu za wazi za matumizi ya jamii na serikali. Akai mention wizara ya ardhi, mlifika mkamwambia mpumbavu huyu, akaleta ujuaji eti wizara itadili na mwambino, unajidanganya, hakuna hela juu ya serikali. Sasa kwenye comment akaja tena Babalevo naye akamjibu akamwambia: kwani hati nilipewa na baba yako? Si manispaa hao hao, mimi sio jei, tutafika mpaka mahakama ya kimataifa, hilo dua la kuku. Mwijaku akasema: wewe umepewa ofa na sio hati, vile una akili umepewa ofa unasema hati. Na kushauri kakitafute kiwanja kwenye open space, serikali sio mjomba wako. Babalevo naye akajibu: na washirikina wenzio, mchawi mkubwa wewe. Inaponyesha hapa ni mabishano ambayo watu wawili bado hawajaelewana kutokana na hiyo ujenzi wa gorofa. Anaposema Mwijaku na anaposema Babalevo, hatujaelewa hiki kitu gani ni kitu gani. Cha kufanya dondosha comment yako, wewe unahisi Babalevo yupo sahihi au Mwijaku yupo sahihi? Hii ni Perfect Africa TV, usahau kusubscribe, like, share na comment. Hii ni Insta Story, bye bye.